Yani sasa tutarara hapa mpaka siku gani? Kimwanaume kinangorota ni kama hii sasa economy ni yake. Hebu amuka. Fikita, amuka. Amuka. Kini amusha ni kilala. Ukilala kitu gani? Kilala nje na bado unarara. Yani mwanaume usiki baridi. Tutarara hapa mpaka lini? Amuka ndasikia njaa. Utasikia njaa kitu gani? That is what nafaa umke kwa mwanaume Fikita for once. Unaniweka hapa kwa mstuni ati ndio ati kwa sababu tumeitiwa. Sasa tumefungiwa nyumba tuna pesa wewe you are not taking any. Wana pia amani tulala hapa mpaka lini? Pia amani. Unarara mtu kama ambaye amekalia Nairobi Stock Exchange hapa. Sasa tutafanya acha na umekosa kufikiria. Fikiria wewe bia nimechoka kufikiria hizi miaka sote kwani wewe ni nani? Acha kujifanya Muisraeli hapa. Hata kama ni mama ni mama anga alipewa. Hata kama ni mpapa anakupatia pesa, hata kama ni kwa mama. I don't care. Mahali imefika siwezi amuka. Amuka pia. Sasa nitatoa hapa pesa. Tuamuke tu nitafute pesa. Nimekwambia sitaki kuchuamuka. Mahali popote penye nitapata pesa. Nimekwambia hata kama uko na mumama huyo mumama leo tutaenda tuisi hata kwake. Sawa acha. Tutalala mpaka kwa huyo mumama. Acha. Siwezi kapa na konokono. Weka hizi vitu chini takataka hizi. Kwa nini nataka kubebana hizi vitu mpaka kwapi? Nikifika mahali nisikie usingizi kulala. Utasikia usingizi kwa hata sufuria. Wanaume wengine wakitafuta pesa wewe kasi yako ni kufikiria usingizi na kukula. Ah tuende. Tuenda hata kani kwa mama nikupeleke. Huyo mumama ndio leo pia mimi nataka. Nitafute pesa. Huyo mumama wako ndio mimi pia leo nataka. Sawa tu. Kama unanitesa tesa ni kama mimi sina watu kwetu. Ni uchinga na ndada Fikita. Wewe kucha tuende. Ni uchinga. Na vile tumetembea muda mali. Si pesa ndio unataka. Hata kama ni ya mumama, wewe kucha tuende. Sawa. Wewe kucha ingia. Good morning. Morning, karibuni. Oh, hapa ndio kwa mama wanapatikana. Huyu ndio mama wako eh? Bana, nilikuwa na kwa sababu unajua tu you are the one and only. Siku hizo ukitaka mumama ama mupapa wasio nyako na pesa, unaenda kwa chief endmans. Ndio wanatoanga pesa sawa wasio. Endmans yote iko karibu. Kuko ndio kuna. So we pull up to introduce. Karibuni hapa ni Together's One, naitwa Terry. Mm-hmm. Yes, niwasaidie vipi? So, usi mama venye nikuwa nimekuwa niambia ati naweza kuleta hata kwa mama atupee pesa. Sasa sisi tuko na shida, tumekumbwa sana na mashida, tumefungiwa nyumba, nini, tuko hai hai, yani hatuna kitu yote. Na ubweke, ubweke kabisa. Peps unakuanga na gari. Gari iko. Suna kwanga na gari. Gari. Tuko na gari imetushinda hata fuel nini haitusaidii. Na mimi nasianga venye mnapatianga watu pesa nini tunasema usia gari. Badala kuuza gari tuko na product inaitwa logbook loan. Yenye tunaweza wapea pesa na mkose kuuza gari. Mtakuja tu na ID, KRA pin na original logbook ya hiyo gari. Hey. Si lazima muuze gari. Unasikia si lazima tuuze gari. So logbook mnatubea loan. Yes. Eh, uko na logbook? Eh, niko nayo. Yes, utabaki kitulipa pale pale na tutakupea between 100,000 to 5 million. Eh? Yes. Kulingana venye gari iko. Kulingana na value ya gari na condition ya gari. Tunateseka hivi hapa nje. Mbona kuniambia mapema? Sio sasa nakuchanua hii hiyo pesa inatoka after how long? Mtapata pesa within 6 hours. Eh. Sige si? Yes, chukua wapeke kabisa. Mm. Wow. So unasachukua kama 400,000 ya kuanza nayo kukura. 400 yote. Ikukura 400? Eh? Fikita tunarara nchi unasikia. Sini nakuchanua. 400 na kukura. Si basi yo pesa ikai nchi basi tukubalise. Kama tunachukua roni hapa ya kuenda kukura jakura parara. Aya sawa. So all we need ni? Original ID. KRA pin. Na original logbook. Original logbook. Yes. Mnatupea loan between 100,000 na? 5 million. 5 million. Yes, in 6 hours. So nimekuchana, in 6 hours. Wow. Yes. Hey, Mungu wangu. Sasa sikani singine mna offer labda huko mbele tunaweza kumbwa pia tunaweza kumbwa na shida. Yaani unafikiria tu sida kwatu wewe sio tuko na si nimekuja kukusaidia. Sasa sikani singine mna offer. Tuko na pia product inaitwa asset finance. Hiyo ni kukusaidia kununua gari kama unataka kununua gari naona pesa ya kutosha. Tunaweza kufund up to 70% value ya gari kumaanisha wewe utatoa 30%. Hiyo nayo utapata gari within 24 hours. Utakuja na ID na proforma invoice. Ehe, na proforma invoice. Yes. Inatoka after niyo kulipa. Gari unapata event for. Yes. So mnafaida 70%. For example, kama nataka
gari ya 1 million. Yes. Mnanipea 700,000? Si tunataka 300,000. Yes. Kwa hivyo naweza jiokuwa Ron, niweke 300 mnipee niweke taxi. Nini ingine? Pass. Tuko na pia import duty financing. Hiyo ni kama umenunua gari kutoka nchi ya nje na umeileta imefika Mombasa, lakini una pesa ya clear charges at the port. Hiyo nayo tunafanya 100% financing. 100? 100. Yes. Muna kilia mtu import duty kabisa yote 100%. Unachukua gari yako unabaki kitulipa pole pole. Hey. Ni urese ni ngocha. Hey. Ni urese ni ya kulipa hiyo loan. Unachua za ingine mnaweza niambia unataka kulipa loan na 6 months na zina hiyo pesa. Hapa duration ya kulipa loan tunakupa up to 36 months. 36 months. Hiyo ni 3 years. Sasa nataka loan. Mnaweza ni kwake mwa deal. Na nani ataenda haraka tuchukue tuangalie file yake. Together hapa ni together as one microfinance. Yes, together as one. Investment limited. Yes. So, toa nini, original nini, lockbook 6 hours, tutapata pesa. Hata mimi nikae hapa. Hakuna haja kuuza gari. Sawa, sawa. Kwa hivyo tumeteseka, fatali ifo umetusaidia.